Kajiado, Mheshimiwa Ole Metito, senators wale wako hapa, kiongozwa na Kipchumba Murkomen, wabunge wote wako hapa, women reps. Mimi sitaki kuongea mambo mengi, ndio tuweze kusikiza rais wa tano ambaye yako hapa. Mimi nitaongea mambo kidogo, na leo naomba Mwenyezi Mungu aniongoze, kwa sababu kila mimi napotoboa ukweli naambiwa ati natukana na watu. Ninaposema watu fulani ni wezi na hiyo ndio ukweli, naambiwa hiyo ni matusi. Sasa Mwenyezi Mungu niongoze nisitukane mtu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Juzi kuna watu walikuwa kule support kwa Mheshimiwa Mudavadi Vihiga kwa mazishi. Mambo mingi aliongewa pale, na tukapongeza dada yetu Martha Karua kwa kusimama na katiba na ukweli. Alafu baada ya mkutano watu wakaamua walale Vihiga. Watu walipolala Vihiga wakaanza kulewa, wakaanza kukunywa pombe. Iko mlevi mkubwa hapo akadanganya mlevi mwingine mdogo anaitwa Savila, atienda ulete impeachment ya Mheshimiwa Rais wa tano William Samoei Ruto. Na walevi wakaendelea kudanganyana. Mimi nikadhani ni matani, kumbe huyu mlevi mdogo, sababu alituma na mlevi mkubwa, akaongea hayo maneno. Wakaita press conference, wakaongea mambo ya impeachment ya naibu rais. Lakini mimi ningependa kuambia Wakenya ukweli, mtu ambaye anafaa kuwa impeach ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kwanza, kwa kuvunja katiba ya Kenya. Pili, kwa kugawanya Wakenya kwa kutumia ukabila. Tatu, kwa sababu amekubali dada zake wafanye ufisadi na udhalimu wake. Na mimi siogopi ati Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema ati wanapanga kuniua mimi na naibu wa rais. Mimi ningependa kusema hivi, mtu ambaye anaweza kutoa uhai kwa binadamu ni Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Tunapoongea kwani wametutisha na EACC, tutashikwa, tunaambiwa tutashikwa na DCI, KRA tutafokelea madeni, ati tutakuwa impeach. Ni sawa, tumekubali tumekuwa impeach, lakini rais wewe ndio unafaa kupelekwa nyumbani. Wacha kuonea vijana wa maskini, vijana ambao baba zao hawakuwa chochote wala lolote kwa historia ya uongozi wa Kenya kama deputy president. Mheshimiwa deputy president, mimi nimejipanga, lakini nakuomba, sababu wewe ndio utakuja kutukomboa, mimi nakuomba, unapoitwa kule Ikulu, chunga sana ile maji unapewa na chai huko, chunga sana. Mimi nawaambia leo, kama marehemu George Saitoti angekuwa hai, Uhuru Kenyatta asingekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi sote tunajua Saitoti aliuawa, sababu niko hajari, wacha niongee. Lakini watu wa kuongea kweli hakuna. Mimi nawaambia vijana wa Kiserian Kajiado, kutolewa kwangu na Uhuru Muigai Kenyatta isiwavunje morali. Mimi naomba tafadhalini, vijana mahasla, bodaboda, mama mboga, mgombee viti kwa wingi, ndio pale Senate, pale Senate maseneta 26 wasipigiwe simu kung'oa mtu ambaye anachaguliwa na wananchi wengi, sababu kuna maseneta pale wakipigiwa simu na Uhuru wanaanza kujinyambia kabla waongee na simu. Tunataka maseneta mahaslas, wabunge mahaslas kama wale wako hapa, ndio sote tuongee na sauti moja. Tukisema rais aende nyumbani ni wapi? Wapi? Tukisema Muigai kwenda ni wapi? Na nikisema Muigai kwenda tunasema ikwende.
Tukisoma BBI kwanza tunasoma nini? Tunataka viongozi wale wataongea na msimamo na sauti moja. Tumekubaliana hiyo? Na mimi ningependa kuambia Kimani Ichung'wah na wale si mimi na mheshimiwa deputy president, hata wewe Kimani Ichung'wah umepangiwa. Unajua wale maofisa wa NSS tumefanya kampeni nao pamoja. Na huyu mchawi anaitwa Raila Amolo Odinga amemroga Uhuru Muigai Kenyatta. Ndio wale viongozi wote wametajwa hapa wamefukuzwa na Uhuru. Mpaka sasa ameanza kufukuza familia yake. Iko kijana anaitwa Jomo Geshaga. Tumefanya kazi kwa hii serikali na mheshimiwa huyu Faruka hapa kutafutia Uhuru kiti. Basi sasa mheshimiwa Uhuru pia amefukuza huyo jamaa kama ungwa. Baada ya kazi yake mwingine wa sports pesa amemfukuza kama ungwa. Hiyo ni kurogwa. Kwa hivyo sisi rais tunakupenda. Na tunakuombea. Na wewe mwenyewe utuambie huyu Raila ni mganga. But amekuroga sasa umesahau kwa yeye ni mchawi. Asanteni sana Mwenyezi Mungu. Basi wacha tumkaribishe mheshimiwa Aden Duale. Mheshimiwa Duale. Mheshimiwa makamu wa rais, watu wa Kajiado, asalamu alaykum. Kwanza namshukuru ndugu yetu Tenai kwa kutualika na kutupatia nyama ambaye mimi ni mfugaji. Unajua hii nguo inanikumbusha siku moja nilikuwa na kesi na Isaac Ruto. Sasa mimi ningependa katoa niweke. Inaweza kuniletea kisirani. Niweza kutubana mtu. Watu wa Kajiado, mimi nataka niongee maneno matatu. La moja ni historia. Mimi na mheshimiwa makamu wa rais na wengine hapo tulikuwa waanzilishi wa chama cha ODM 2005. Hata tukiwa na mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika hiyo referendum ya 2005. Hapa 2009 sisi tukawachana na huyu mheshimiwa Raila Odinga na ODM tukaanzisha chama cha URP. Wote mnajua. Mnajua? Na hapo tukashikana na mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukaanzisha tena chama, tukapata serikali. Mungu akatukutoa huko ICC tukaanzisha chama cha Jubilee. Na misingi ya chama ya Jubilee ilikuwa ni kuunganisha Wakenya. Vile mimi ninajua, vile wafuasi wa Jubilee wengi wanajua. Na tukapata matunda hiyo chama, tukakuwa na wajumbe wengi katika bunge la kitaifa, senate, county governors wengi, MCS wengi. Lakini hatukushukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu akikubariki lazima ushukuru yeye. Hatukurudi Nakuru, hatukumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukapatikana na huyu mzee ambaye mimi namjua sana. Kwa sababu huyu mzee alifuruga mimi na William, akafuruga Kibaki, akafuruga Moi. Lakini hiyo yote si hoja. Sisi ni wanaume na tunajua vile ya kujipanga. Lakini mimi sijawahi kusikia katika dunia mzima, katika zile vyama vikubwa za Amerika, za UK, kila mahali, ANC, sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani lakini
hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it. Presidents and party leaders everywhere in the world, even today in the US, even in the US today, soma historia ya Democratic Party. Biden alipewa, alisaidiwa na Obama. Obama alisaidiwa na Clinton. You know, Republican, after UK, after hii majirani yetu ya South Africa, Mandela, nani, hata Tanzania hapa. So sisi tunashangaa, na unajua, wengi wetu ni Waislamu na Wakristo. Ndio mimi najua historia ya siasa ya Raila Odinga. Na najua siasa ya Uhuru Kenyatta. Na najua siasa ya William Ruto. Na najua siasa ya wale wadogo kina Kalonzo, Msaja, hawa wadogo wadogo pia. Nilikuwa na hawa katika bunge. Unajua mimi nilikuwa katika bunge la kwa Msaja akiwa waziri. Unasikia ile maneno ya makaburi bila aliuza. Unakumbuka maneno ya Kalonzo akiwa vice president, tulikuwa katika. So mimi siasa hawa wadosi mimi najua. Na unajua hatuwezi wengine wetu, ni ngumu sana, hatuwezi kufanya siasa ya udanganyifu, siasa political deceit. Kama tuliwaambia nyinyi 10 ni ya Uhuru Kenyatta na 10 ni ya William Ruto, na hatuambiwi makosa ya William Ruto. Sisi wengine wetu, na mimi na wahisi wa Kenya, wa Kristo kwa Waislamu, msikue katika njama ya kudhulumu huyu kiongozi. Hiyo ni dhulma, hatuwezi kubali. And Your Excellency, some of us will be the last people standing behind you. Ya pili, mimi nilikuwa kiongozi wa wengi. Mimi niliweka sahihi sheria nyingi katika hii inchi. Over 300 pieces of legislation ambaye imepitia bunge la kitaifa, bunge la seneti, mimi niliweka sahihi. Na hiyo hizo sheria ndio zile zinafuatwa katika mahakama ya inchi yetu. Mimi jana nataka nimpongeze, niliona mama ameteuliwa kama naibu wa gavana wa Nairobi. Mimi nampongeza. Lakini mimi nataka niulize judiciary na wale walipanga katika sheria ya Kenya. And I want somebody to answer me. Sheria inasema naibu wa gavana anateuliwa na gavana. Baada ya kuteuliwa na gavana, atapelekwa jina lake katika bunge la county. Na county wakipitisha, gavana ndio ataandika barua ya kumteua. Na baada ya gavana kuandika barua na kuweka sahihi ya kumteua, anakwenda na anaapishwa. Sasa mimi nataka niulize hii swali. Kwa sababu gavana wa Nairobi Mike Sonko hayuko ofisini na hakuna gavana, na sheria inampatia speaker kushikilia kwa siku 60, mimi nataka hata nimuulize ule jaji alimwapisha. And I want to challenge the judiciary that an independent judiciary, what Maraga fought for, I want somebody to come out very clear, either Judge Mativo or the acting Chief Justice Philomena Mwilu, to tell us before our system was sworn in, who is this governor who signed her appointment letter? Simple as that. Mimi zina kazi ingine. Unajua mimi ni, I am a lawmaker. Mimi nataka tuambiwe, unajua hatuwezi
kulete mageuzi ya kikatiba kupitia BBI, na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Unajua sisi wengine wetu ni minorities katika hii nchi, kama ni Waislamu, kama ni wafugaji, sisi na Wamasai, hata sisi mahali tutakimbia tukidhulumiwa hii nchi ni mahakama. Huyu mnyonge hasla mahali atakimbilia ni mahakama. You know, somebody somewhere must tell the country that process in law says there must be a governor that signs the appointment. And I want to give you a similar. Leo, JSC ikiteua jaji mkuu, Simaraga ameenda, akiteuliwa na bunge la kitaifa na senate waipitishe, hawezi kuwa jaji mkuu kabla Rais Uhuru Kenyatta ama rais mwingine aweke signature yake ya appointment letter. The chief justice will not take office. He will not be a chief justice until the president of the Republic of Kenya, in accordance with the constitution, signs his appointment letter. And that's why the president is having 41 judges and ambiwa appoint. Ya mwisho, watu wa Kajiado, unajua huyu jamaa, mimi nilikuwa naye bunge tatu sasa. Huyu Kato, gavana wenu, na huyu Lenku pia ni rafiki yangu. Na unajua sasa, jana simuliona Isaac Ruto, mtu wa kiburi, aliona hii kiburi yake itamzamisha. Simuliona Isaac Ruto jana? Iko mtu anashinda kiburi Isaac? Isaac aliona kukua governor ama kukua kiti 2022 lazima apande wheelbarrow. Si mnajua? Na jana alipanda wheelbarrow, hakupanda wheelbarrow. Na mimi ndio nilimshawishi asubuhi, alinipigia simu. Nilimwambia tafuta mkutano ya William Ruto, my friend. Hata ukiambiwa mambo ya gumboots wachana naye. Mambo ya CCM wachana naye. So wajumbe, wananchi, nyinyi ndio mnachagua, si ndio? Na hii wheelbarrow si mbaya. Sisi yale tunasema katika hii maneno ya hasla, kwa wakati mwingi tangu wakati wa independence, wale watu wadogo wa chini ambao kwa Kenya wako karibu 90%, kazi yao ilikuwa ni kuattend mikutano ya siasa, kupiga makofi na kurudi wakiwa na njaa. Tunasema sasa hivi lazima serikali ambayo itakuja ikuwe na agenda, na wakuwe katika meza ambaye inaamua mali na rasilimali na uongozi wa nchi. Ndio tu tunasema. Asanteni sana. Unajua wanasiasa, we still have a meeting to address pale Kiserian. Kwa heshima kuu, wacha nimkaribishe governor wa Turukana County aseme mawili, tunaelekea kufunga. Governor wa tu mheshimiwa governor, seneta wetu ndiye atakaribisha naibu wa rais. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eserian poke. Eserian poke. Wakiamaito. Habari zenu. Mimi nimewatembelea leo pamoja na naibu wa rais na viongozi wengine.
mimi ni gavana wa kutoka eneo mbali Turkana. Kwa wale ambao wanijui, nimesahau sasa, hii ni tamu yangu ya pili. Naenda kuritaya. Kuritaya katika kiti ya ugavana na nimeingia katika timu hii. Maneno yangu ni machache peke yake. Mimi nilikuwa vice chairman ya chama cha ODM. Na nimeona mengi pale, nimeona mengi tumepotea mwelekeo na tulisahau sera ambaye tulisemezana na wananchi. Na kwa hivyo nikiona viongozi wengine tuliokuwa nao kwa ODM hata wao wameona mbele, ninafurahi zaidi kwa sababu sio Jubilee peke yake inazabaratika. ODM na vyama vingine zote zitazabaratika. Zitazabaratika kwa sababu walisahau ile msimamo walikuwa naye kwa wananchi. Na sasa wameanza ajenda ingine ambaye ni tofauti, ambaye imekiuka wenye katiba yetu. Pili, tuna katiba ambayo inaongoza Kenya, ambayo wananchi wote walipigia kura mwaka 2010. Na katiba hii imepatia wananchi wa Kenya mamlaka ya kuchagua serikali wanayoyapenda, kama ni ya national ama ni ya county. Imepatia hawa mamlaka ya kuchagua viongozi wao kutoka kwa rais mpaka kwa MCA. Na mamlaka hii ni muhimu zaidi kwa sababu ukipatia viongozi mamlaka mpaka wafuate katiba ambaye wananchi wameambia wafuate. Ni mpaka wakiuke ile wananchi walisema tuchungie kiti hii na utufanyie kazi. Na muhula wa kubadilisha viongozi hawa ndio huu unakuja. Sidani kuna mwananchi wa Kenya alisema tubadilishe katiba imekuwa mbaya, tubadilishe ili tufaidishe. Mabadiliko ambayo yako kwa katiba saa hii sio ya mwananchi. Sio mwananchi ameleta. Na ujue katiba ni yako. Katiba ni yako. Na katiba inasema mwananchi wa kawaida alete mabadiliko haya kupitia kwa bunge lao ama kupitia kwa wananchi ndio ikuje kwa referenda. Na sheria hizi zinasema namna gani? Kuna taratibu ya kuchagua viongozi na kuna taratibu ya kuondoa viongozi mamlakani. Yale yamefanyika Nairobi. Yale yamefanyika Nairobi jana sio halali, ni ukora. Haifuati katiba, inafuata katiba ya wakora. Mimi nikiwa kama gavana ambaye nimekaa, nimechaguliwa mara mbili kuwa chairman ya magavana wote Kenya, hiyo katiba haikufuatwa jana. Ninazungumza hii kwa sababu chama na Oparanya ambaye yako za hii hawezi ongea, anaogopa, anafikiri atafungiwa huko. Ni muoga zaidi hawezi sema maneno hii. Wakati speaker wa County Assembly ya Nairobi alipochukua mamlaka ya kuwa acting governor, a by-election was triggered and that by-election remains. It has been triggered for 60 days. Nothing reverses it. The only thing that can reverse that by-election is if the court returns Governor Sonko to his seat. Hakuna njia ingine kuweka deputy governor na governor asha natuka mamlakani ni ngumu. Sasa Jumatatu, how will they make her the governor? Because there is no substantive governor.
she is going to be coming in. Na acting governor hana mamlaka. Hana mamlaka ya kuchagua a deputy governor. Hana mamlaka ya kujitoa na kuhakikisha kuwa deputy governor amepanda juu. Hana mamlaka. Yeye ana siku 60 by election ifanyiwe. Hiyo ni haramu na tunaikataa kabisa. Na yale ambayo mheshimiwa Dele amesema hapa, hiyo ndio msimamo. Wale wakora wajua wanafanya ukora na warivazi hii maneno, watu wa Nairobi ambaye katiba imewapatia mamlaka wapate nafasi ya kumchagua tena governor ambaye wanapenda. Mwisho kabisa, kwa sababu nasikia wengi kule hawaelewi sera gani William Ruto na sisi wengine tunasimamia. Hawaelewi. Ndiyo sababu wanatapatapa. Wanasema Wilbaro, musikubali kupatia Wilbaro, hiyo mtu anawapoteza. Wilbaro ni kitu gani? Wacha niwaelezea Wilbaro ni nini. Wilbaro ni mtu wa kawaida. Ni biashara ya kawaida. Ni biashara ya kawaida. Biashara ya mtu mdogo. Biashara ya hasla. Ule mtu anaamka saa 10 kwenda kutafuta. Ule mtu anaamka saa 10 ya usiku kwenda kuchunga ng'ombe yake. Ule mtu anaamka asubuhi saa 10 na kukaa akitafuta mpaka usiku. Huyo ndio hasla. Na sera ya Hustler Nation, sera ya William Ruto ambaye anaongoza Hustler Nation, ni kusema kuwa saa hii wananchi wa kawaida na wale wengine wote munapata shida mingi zaidi. Uchumi yenu haiendi mzuri, chakula upati ya kutosha kwa meza yako, pesa ya school fees hakuna, njaa iko mingi, madeni kwa nchi imechukuliwa mingi, na pesa mingi ya madeni imeingizwa kwa kasi ingine ambayo isaidii mwananchi wa kawaida. Na juu ya hayo ni serikali pia kukosa pesa. Serikali haina pesa. Serikali iko katika ICU. Serikali iko wapi? Iko katika ICU. Inaangalia saa hii, inaambia KRA, sunguka, nani hajatoa pesa? Umeokota ngapi jana? Hata serikali imekuwa hasla. Kila siku simu asubuhi, KRA umeokota ngapi? Umepeana ngapi? Ndio sababu unaona counties tunalia zaidi. Tukiuliza kwa nini tusipewe pesa, tufanyie wananchi ya kawaida. Waziri wa fedha anasema hajapeana pesa kwa kaunti tangu mwezi wa 11. Hiyo ni uongo. Kaunti ya mwisho ijapata pesa, walipata pesa mwisho mwezi wa 8. Na angalia hesabu yake kabisa, atakuta there are so many counties that did not get the allocation from the month of August last year. Na Wilbaro Economic itapindua ile shida iko naye saa hii na kuwapatia Wakenya wa kawaida tumaini ya hapo mbele wa mwaka 2022 kwenda mbele, ili uchumi wetu isiende kwa mchari. Uchumi wetu ianze kurekebisha na tuweze kuweka pesa katika mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida akifaidika, basi wale wananchi wengine wako juu watafaidika pia, na uchumi wetu utapanda. Afadhali tusimame na kiongozi ambaye anatupatia tumaini ya kwenda mbele. Na kiongozi huyo ni ule yako hapa, William Ruto. Na sisi tumekubaliana tukiona yeye tutaendesha gari hili, tuhakikishe kuwa tumaini hilo limepatikana mwaka 2022 kuendelea mbele. Asanteni sana, na msimame na William Ruto, na Mungu awabariki.
ile kazi ngumu sana kuwa ni kuwa MC. Hakuna kazi ngumu kama hii. So, mheshimiwa naibu wa rais, wacha tu mimi niseme mawili. First of all, I think Governor Nanok, wakati alikuwa anasema serikali iko kwa ICU, simu zinapigwa, kwa nilikuwa nafikiria anaongea kaunti yetu ya Kajiado. Because kila asubuhi inapigwa, roadblock, leteni ngapi. Roadblock ingine, leteni ngapi. Lakini, mimi nataka kuchukua nafasi kumshukuru sana rafiki yangu mheshimiwa Tinai. Mungu akubariki sana. Siku ya Jumatatu, leo ni Jumamosi, mheshimiwa naibu wa rais tulipokaa na wewe, ukaniambia, tafuta Tinai, mwambia tuwekee nyama lakini, watu tu 100 mpaka 200. Nilimwambia hivyo jioni, mheshimiwa naibu wa rais atakuja kwako Jumamosi, panga watu 100, 200. Aliniambia, ni naibu wa rais alisema anataka watu 100, 200 kwangu, ama ni wewe. Nikamwambia hapana, mimi ningekuja ni wewe mwenyewe utanitosha, sitaki watu wengi. Kaniambia mimi sio mtu wa watu 200. Mwambie mheshimiwa naibu wa rais atakuta watu 2000. Na si hawa wamefika 2000. Mheshimiwa rafiki yangu ambaye aiti nai pongezi sana. Ni mtu mwenye msimamo. Na tutakuunga mkono kwa hiyo safari. Mungu akubariki, sitaki kusema mengi. Lakini nataka kukusema asanti kwa kutuitia hao watu zaidi ya 2000. Ya pili, mimi mheshimiwa Katole Metito, sahii mjumbe wa Kajiado Kusini, 2022 atakuwa amefikisha miaka 20 akiwa mbunge wa Kajiado Kusini. Niko na uhakika hakuna hapa wote mbunge amefikisha miaka 20 akiwa bunge. Kwa wata ni wako hapa. Na mimi nataka tu kuambia watu wa hii county, hata kama watu wa Loitokto, hata kama hawapigi mahesabu na mna gani, sio wajinga wachague mtu moja miaka 20. Iko tu kitu wameona mahali. Hata mimi ni binadamu. Niko na weaknesses kama binadamu. Lakini nafikiri waliwacha hizo weaknesses wakaona yale mazuri. Ninaomba kwa heshima kuu watu wa Kajiado County. Kwa heshima kuu, mimi ni kwa kunyenyekea. Ninaomba nafasi 2022 niwe gavana wenu. Na mheshimiwa Kato, just simple. Yuhi tu, hapana tafuta mtu mwingine kubwa. Hapana tafuta, wala watu ambaye wakisimama hapa kuongea mnaekwa kilomita moja mbele ndio askari ndio watakuwa. Hapana, ni mfanyikazi wa watu wake. Ninaomba kwa heshima kuu Kajiado County, Hasola Katole Metito akuwe gavana wa Kajiado County kushikana na mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nataka tu hii kaunti yetu, mheshimiwa naibu wa rais, juzi wiki mbili imepita, na mheshimiwa Nanok can be a witness, tuliwekewa controller general, that's the controller of budget in treasury, aliandika counties zile ambazo hazijawahi tumia zumuni hata moja kwa mambo ya maendeleo. Kajiado County ilikuwa moja yao. Ni kweli? Kajiado County ni moja ya wale hawajatumia hata sumuni kuanzia 2017 kwa sababu ya maendeleo. Na hiyo tu ndio wananchi wa hapa Kajiado wanasema enyewe leo imeongea ukweli. Juu maendeleo ni kama ujauzito, uwezi ficha. Ukijenga shule hapa itaonekana. Ukipatia watu maji itaonekana. Ukijenga hospitali itaonekana. Nani anaona? Hakuna ana moja, hata moja. Hata zile za mheshimiwa gavana wa zamani Ngegeni ambazo hazikumalizika, hazijamaliziwa. Mheshimiwa Kato na haso la timu yake yote, siasa yetu ipo na maendeleo, amani na maendeleo. Sio siasa ya kugawa watu, sahi watu wanakimbiliwa. Unajua wewe ndio mlango hii, wewe ndio hatutaki siasa kama hiyo kwa hiyo kaunti yetu. Nakwambia mheshimiwa naibu wa rais,
unasikia viongozi ambao wamechaguliwa wengi wako hapa, unaweka mkuu mmoja pale, lakini unasema roho iko pande hii, kwa sababu unaambiwa usipokuja pande hii nitafuta ndugu yako, usipokuja pande hii sikupi basari. Kweli hiyo basari ni yangu ama ni ya watoto wa Kajiado County? Sisi tunataka siasa ambaye hakuna haja kuita watu wa Kajiado County, unakodesha mabasi kwenda kupatia watoto basari shilingi 1,500. Kama wewe ni kiongozi, tuma pesa ya basari kwa shule, wacha kusumbua wazazi, kuambia kuja Kajiado uone nikukupatia 1,500. Hata gharama ya hiyo basi ingepatia watoto wengine 100 basari. Hiyo ndio kitu hatuhitaji. Sisi tunataka siasa ya amani na maendeleo. Jana hapa hapa, mimi najua hii mkutano imejaa macho na masikio ya serikali. Najua vizuri sana. Na mimi nataka kuwauliza wao, kwa sababu sio hii mkutano tu mnakuja, mnaenda zote. Lengo amekuwa akisema kwa mikutano mingi mpaka ya jana, ya kuambia wananchi mara 10 kwa Kimasai, hii kiti tutachukua hata kama ni kumwaga damu tutachukua. Hata jana amesema. Hata jana amesema kwa mkutano wake. Alafu unaambiwa eti watu wa serikali wako kwa mikutano. Nataka kuambia nini hivi? Hakuna kama inaitwa Maisumai endelea na hayo mali. Hii najikisema. Kama ni sema. Enda bar Masai, misimara hii ne. Bado na nugage, ni subia neno. Emale. Ya mwisho. Mheshimiwa naibu wa rais, nataka kukuambia kitu moja. Hii timu iko hapa. Hii ndio timu yako. Hii mambo ya watu ambaye wanakutukana mchana alafu usiku wanatuma watu kwako kuomba msamaha. Hii ndio timu hasala. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Kato na Mheshimiwa wale wengine wote ambao wako kwa team Hassan. Oye, ile ilifunja fisi mguu. Ni kwenda njiani, silipachana, kaeka mguu moja pale, kaeka ingine pale, kaenda mpaka zimeachana. Sini pale? Mimi nataka kuchukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa naibu wa rais, karibu Kajiado. Tembea na Mheshimiwa Tinai, tembea na Mheshimiwa Sunguya, tembea na Mheshimiwa Kato, tembea na hao Mheshimiwa wote ambao ni wako mchana na usiku. Lakini sio watu ambao wakiona mambo, kuna wale wengine walikuwa wanafikiria utamaliza hata mwezi moja, hata mwaka moja, ndio wakakaa mbali. Wakiona tumesimama. Unajua 20, mimi nimechaguliwa tu na 2003. Na Kibaki alipomaliza tukasema ni Uhuru. Tukaambia Uhuru, peleka sisi mahali unataka. Akasema TNA. Sini kweli? Uhuru atamaliza 10. Tutakwambia peleka sisi mahali unataka. Kama ni kwa huli baro, tuko na wewe. Sisi tunachagua wewe, sio chama. Ukitoa chama yoyote uko hapo ndio tuko, kwa sababu sisi tuko kwa William Samoei Ruto. Basi nataka kuchukua nafasi hii, tutakuja mikutano yetu nikivonua likinonya kama asante mimi nisitai, tutakuja mikutano yetu kila maa nikivonua likinonya. Very good, ameelewa hiyo. Nataka tukukaribishe seneta wetu, seneta mheshimiwa pale ambaye aseme mawili, na akaribishe mheshimiwa naibu wa rais William Ruto. Karibu, karibu. Asante. Hebu tusalimiane watu wa Kajiado, tusalimiane. Your Excellency, the Deputy President, yangu yatakuwa machache sana. Ya kwanza ni kukaribisha hapa Kajiado West na kukuambia hapa ni nyumbani. Ya pili, nataka kushukuru ndugu yangu Tinai ambaye tulipigana naye kwa siasa iliyopita, na mimi mwenyewe ndio nilishana naye
na tuko na heshima sana na yeye. Nataka kusema hivi, Your Excellency, Mheshimiwa Chinai ni mheshimiwa muungwana sana. Tulifanya siasa yetu kwa heshima, bila matusi, bila kutukanana, na niliposhinda yeye tukasalimiana, akaniambia tuendelee mpaka wakati mwingine. Mheshimiwa Chinai, nataka nikuambie hawa watu walikupenda na wakupigia kura kwa fujo. Ulipata kura 1134. Walikupenda, lakini kile walichukia ni ile chama ulikuwa. Ile chama ulikuwa ambayo iko na initial kama BBI inaitwa ODM. Nataka nikueleze leo kama hujajua inamaanisha nini. ODM ilikuwa inamaanisha Odinga, Danganya, Masai. Na wewe ukakubali kudanganywa. Alikuambia utashinda, lakini hakukueleza ukweli. Mimi nakushukuru kwa sababu umeokoka. Umekuja kwa wale wamcha Mungu. Umewachana na waganga, na ni asante kwa sababu kuna mapasta walikuombea na umeokoka. Kile umebakisha lazima ubatizwe na ukule sakramenti ndio uwe Mkristo kamili. Yangu ya mwisho, siasa yako ni ndio itakuja. Your Excellency, ukiangalia hapa, hawa wengi hawa watu ni vijana, na tuko na tumaini na wewe. You give us hope every morning. These young people look up to you because they know that tomorrow is secured in your hands. We are here today in these numbers to assure you, the Deputy President, that come what may, we will stand with you. We will stand with you. Your Excellency, nilikuwa naambia asubuhi ya leo, asubuhi, ile masimu nilipokea ni mingi sana. Lakini nikasema kwa sababu ya jamaa alinichagua, haki ya Mungu, ikiwa itokea pande ile nyingine, lazima nitakuja hapa. Na mimi nakuhakikishia Your Excellency, kuna jina yangu haujui inaitwa Ole Karkweli. Ole Karkweli hawezi rudi nyuma. Haki ya Mungu atasimama mchana na wewe hata jioni. Your Excellency, siku ya kuomba kura tutakuja kuomba. Mimi bado tuko nyuma yako. Your Excellency, tuko nyuma yako. Ya, na nataka kushukuru kwanza Mheshimiwa Katoo kwa sababu Your Excellency Katoo ukipata hii kiti, ule jamaa atakukaribisha sio mwingine ni mimi. Na ndio nilikuwa nasikia watu wanashangaa mimi nakaribishaje naibu wa rais. Mambo kwa ground ni different my friend. Na mimi najua mali niko. Haki ya Mungu tuko pamoja na Your Excellency. Mimi ni kijana kama 75% ya wale wako hapa. Tumaini lako, tumaini letu iko nyuma yako. Hapa tunasemaga God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sisi tukimaliza hizo tatu, waine ni William Samuel Ruto. Mimi najua hauko kwa Trinity, lakini baada ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni William Samoei Ruto. Na ndio kusimi napigana na wewe kupitia baba, sijui kupitia nani. Na Your Excellency, nikimaliza leo asubuhi niliambiwa wale wangu na wengine wakitaka watikupewa tumaini watakuwa president. Na mtanisamea nikisema hivi, ati lazima mtuwemu wakufe ndio wapiwa upewa tumaini ya kuwa president. Ukienda kule kwa Musa, kwa Musalia Mudavadi, mama yake alipopumzika akaambiwa kuna tumaini. Ndugu yangu alipokufa
huyu jamaa wa Machakos Kalasha akaambiwa tumepiga ugaza kidogo, tunatumaini wakienda kwa kidio Nomoi wanawambia baba yako alikuwa mzuri, iko tumaini. Wacha niwaambie watu wa Kajiado, tumaini yetu iko kwa Mungu na William Ruto. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Tuko pamoja. Haya mengi na mengi na machache. It is my sole responsibility. Mheshimiwa Tinai ambaye vile amewaeleza tumekuwa marafiki siku nyingi, na leo nilimwambia kwamba nitamtembelea kwa sababu alinialika hapa ili tuweze kukubaliana vile tunaweza kutembea pamoja kama Wakenya. Nataka nikushukuru rafiki yangu Bwana Tinai kwa kukaribisha hapa, kwa kukaribisha hawa viongozi, kwa kukaribisha majirani zako, watu wa hapa kijiji hii, ili tuweze kufurahia hii mkutano na umoja wa wananchi wa sehemu hii. Kama vile mmesikia Tinai amesema, nilimwambia samani ya kwamba hii maneno ya kitandawili tuwachane naye, lakini yeye alichelewa, na kwa kuchelewa kwake amepata hasara. Na kwa sababu yeye ni mtu wa kanisa na ni mcha Mungu, akaniambia, wewe kwa sababu unamjua Mungu, tafadhali ukuje ili tuweze kutembea pamoja, tutafute vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Na ndio sababu mimi nimemkujia huyu ndugu yangu, ndio tuweze kutembea pamoja. Wakati alinieleza hivyo, nilimueleza senator wetu Bwana Mbayei, nikamwambia iko rafiki yetu ambaye mlishindana na yeye, anataka tutembee pamoja. Na nataka nikushukuru my friend
Senator Mbaye kwa kusema ya kwamba yule tulishindana na yeye, lakini sisi si maadui. Sisi ni ndugu moja na tutatembea pamoja ili tuweze kuunganisha taifa letu la Kenya. Mkiona hawa wangwana wawili wakisimama hapa na walishindana, na wanakubali ya kwamba tutakuwa all team moja. Wanajua maana ya umoja. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nawashukuru sana. My friend Ole Tinai, wewe haukusema eti kwa sababu Mbaye ni senator wa leo, haukupiga karata ya kwamba hutaki kuja hapa kwa sababu yeye yuko. Ulisema tunakuja kuungana kwa sababu ya umoja wa Kajiado na umoja wa Kenya. Na hiyo ndio siasa ambayo tunataka kucheza katika taifa letu la Kenya. The politics of unity. We can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends. Na ndio sababu mimi nimekuja hapa, na leo tunazamisha mambo ya kitendawili pande hii. Tunatembea pamoja katika maneno ya kumuamini Mungu. Tunakubaliana jameni? Mnakubaliana na mimi tutembee na Tinai katika team ya hasla ya kuunda serikali ya 2022? Tuko pamoja? Pamoja na Tinai? Pamoja na Mbaye? Pamoja na Kato? Na huyu Sunguya pia? Na huyu Sawoya na wengine? Tuwe team moja. Hapo ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu urafiki na undugu ni kitu ya maana. Jambo la pili, kuna mambo ambayo tulikubaliana na nyinyi kama watu wa Kajiado. Na nawashukuru sana, mlitupatia nafasi ya uongozi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na mimi na serikali yetu ya Jubilee. Na kuna mambo ambayo tulikubaliana na nyinyi, na hiyo kazi inaendelea. Tulikubaliana na nyinyi kwanza barabara yenu ya kutoka Ngong, Kisterian, Ifinya ilikuwa imeharibika sana. Na tukakubaliana tutajenga upya hiyo barabara, tumemaliza, imebaki sehemu kidogo kidogo. Tulikubaliana tutajenga barabara nyingine mpya kutoka Kajiado pale Imaroro iende Mashuru mpaka Isara. Hiyo barabara imebaki kidogo, karibu tunamaliza. Si ni kweli? Tukakubaliana na nyinyi wakati nilikuja kanisa pale Kimuka, na wahubiri wa pale wakaniambia mko na matatizo ya barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso. Niliwaahidi wakati huo tutapanga kama serikali tuwajengee hiyo barabara. Leo hiyo barabara tumejenga ni kilomita karibu 70. Tumepitisha nusu tayari, na inaelekea mpaka itafika kule Suswa. Pia kwa sababu ya mji wenu hapa Ngong na Kiserian na Rongai, mara nyingi kunatokea msongamano mkubwa. Ndio tukajenga barabara zingine tatu pale. Barabara ya kutoka Bulbul kuja Kataka mpaka Rongai, ndio barabara nimetembea nayo leo, tumemaliza, iko na lami. Tutasema pia tutawajengea barabara ya kwenda Nairobi badala ya kuhangaika kwa jam. Tukawatengenezea barabara ingine hapo kutoka Cooperative College inakuja mpaka Matasia, hiyo barabara pia karibu tumemaliza. Na vile vile tukasema itapitia Ngoroi irudi iende mpaka Ongata Rongai, na kutoka Ongata Rongai ipite mpaka Nazarene University pande ile ingine. Hiyo barabara pia tutakamilisha ili kuhakikisha ya kwamba watu wa kaunti hii wanaungana na kaunti zingine za Kenya katika shughuli za maendeleo ya taifa letu. Tuko na mambo mengine mengi. Tuko na damu, tumejenga hapa Kiserian, tumemaliza. Sasa inabaki tuunganishe maji na tuweke sewage system. Tuko na pesa ingine karibu bilioni 2.5 ya kuweka maji na sewage katika hospitali, katika town ya Ngong na town ya Ongata Rongai. Wale tunaishi Ongata Rongai tunajua ya kwamba sewage system haiko pale.
but we now have a plan na marafiki wetu wa World Bank tuweze kujenga sewer system ya pale. Nasema haya kwa sababu ni maendeleo tulikubaliana pamoja na watu wa county hii. Kuna zingine ambazo hatujakamilisha. Kuna zingine ambazo bado tunapanga. Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya hii tunabadilisha sio kwa maneno na njama lakini kwa mipango na maendeleo ndio Kenya itabadilika. Tunaelewana jameni? So tunataka tutembee pamoja. Na ndio mimi nimekuja kutafuta huyu Tinai aingie kwa timu yetu ndio tusukume hiyo kazi ya maendeleo pamoja na watu wengi. Unakubali tuendelee na maendeleo ama ni aje? Ama Tinai aendelee na kitendawili? Niakuje tufanye maendeleo pamoja? Namna hiyo. Mimi vile vile nataka niwaambie kwamba nimesikia wakati nimekuwa hapa huyu Tinai anaenda kanisa hapa Ilmasin, kanisa ya AIC hapa. Na kwa sababu sisi ni watu tunaoamini Mungu. Na ili kuondoa kabisa ile maneno ya waganga na wachawi. Tunataka kujenga hiyo kanisa ipanuke ipanuke. Kwa hivyo nitatafuta pastor wa kanisa nitampatia nusu milioni saizi waende wajenge wafanyie hiyo kanisa. Ndio tuweze kuomba Mungu jameni. Shetani ashindwe na waganga wapotee na wachawi wakose mahali ya kukaa. Ndio Tinai tuweze kutembea pamoja safari ya maendeleo. Ama mnasema namna gani? Namna hiyo. Sasa wewe patia wale Tinai hiyo hapa milioni hapo wapatie pasta. Wewe ndio utapatia pasta. Abi pasta ya pale. Haya. Very good. Jambo la pili. Mimi vile vile nataka niseme nimewahi kufika na mara Mungu akinijalia nitakuja tuombe pamoja pale kanisani. Si namna hiyo? Jambo la pili. Kuna rafiki yangu mwingine wakati nilikuja Kajiado hapa miezi chache iliyopita nilikuta kijana mmoja ambaye alikuwa anaapishwa kama kasisi anaitwa Gabriel Iriamet na nimemuona hapa na nimekuwa nikitafuta nafasi ya kumpatia zawadi nilimuahidi wakati nilienda kwao na niliona ni kijana mzuri. Kasisi, naomba msamaha, wacha nikuite kijana. Kwa sababu wewe ni kijana kwangu kidogo. Nimekuwa mzee mzee kidogo sio. So, huyo kijana nilikutana na yeye akiapishwa katika kanisa la Free Pentecostal na nikaona ni vizuri kwa sababu yeye alijitolea ili kujenga kanisa mahali anaishi ama mahali anaabudu. Hata akauza gari yake alikuwa naye ndogo ili atumie kujenga kanisa. Huyo ni mtu ambaye anamwamini Mungu ajabu. Na mimi nikamwambia kwa sababu uliuza gari yako na mimi nitatafuta namna. Hata ingawaje mimi ni mtu ya wheelbarrow na bodaboda nitakununulia ile iko juu kidogo. So mimi nataka kwa heshima nikupatie tato. Chukua hapa milioni kwa hapa patia huyu kijana. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni tulikulipa. Mimi vile vile nataka niseme asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Kuna wamama wameniambia ya kwamba wanafanya biashara ya maziwa na tuko na milk cooler ambayo walituuliza. Nimeambia ofisa moja kutoka ofisi yangu tutawatafutia milk cooler na tutalete hapa katika sehemu hiyo. Ofisa kwa ofisi
anaitwa Dr. Chikati yuko hapa atapanga hiyo maneno tayari. We have an arrangement that we are going to sort that out. Na kuna kundi ingine ya kina mama vile vile nilikuwa nimewatumia pesa ya kujenga nyumba, nilituma Edwa Olo Yangalani, na pia tutawakumbuka siku tukipata hiyo milikula, tutawapatia hata na nyinyi mmoja. Nia yetu ni kusukuma Wilbaro ndio hiyo. Wilbaro ndio hiyo. Tunaelewana? Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Tunataka tutembee pamoja. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kajiado. Kenya yetu hii, na munisikize kwa makini. Tunataka tutembee pamoja. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta rafiki yangu, wakati tulikubaliana na yeye tulisema tunataka kubadilisha msingi wa siasa ya Kenya. Tuondoe msingi wa ukabila na chuki na kutengana. Tutengeneze msingi mpya wa kuunganisha wa Kenya na kuleta jamii zote za Kenya pamoja. Na ndio sababu hiyo tuliunda chama ya Jubilee, ili tuhakikishe kwamba zile vyama zingine zote tuziunganishe, ili Kenya iunganike na tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, sio migawanyiko na fitina ya ukabila. Na Mungu alitujalia tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017 kwa msingi wa umoja ya Wakenya. Matatizo tu imetokea juzi kwa sababu wale wanaoendesha chama ya Jubilee kwa sasa hawaelewi mahali sisi tulikuwa tunataka ya kwamba iwe ni mahali Wakenya wote kutoka jamii zote wanakutana. Na ndio sababu wanaoendesha Jubilee saa hizi wanafanya juu chini kusambaratisha hiyo chama. Mkutano yote ya Jubilee inafanywa siku hizi ni mkutano ya kufukuza watu, ni mkutano ya kukimbiza na kutorosha watu, ni mkutano, sio mkutano wa kujenga chochote. Ile Jubilee tulijenga ilikuwa chama ya kitaifa, siku hizi imefika kiwango hata kupata candidate ya kusimamisha ya bunge imekuwa ni mambo magumu sana. That is how low and how destructive those who are managing our party have sunk. Na njama yao ni kujaribu kuturudisha katika siasa ya ukabila. Wanataka kusambaratisha Jubilee ati ndio kuwe na chama ya watu wale na chama ya watu wale na chama ya watu wale. Mimi nataka niwatangazie mchana mapema, hatuwezi kukubali kurudishwa kwenye vyama vya kikabila. Sisi ni Wakenya, tunajua umoja na umuhimu wa umoja ya Wakenya. Na ndio sababu tumewaambia hata mkisambaratisha hiyo Jubilee hatuwezi kurudi kwa chama za kikabila. Tutasimama imara, tuko na uwezo, tuko na mbinu, tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanazidi kusimama pamoja nyuma ya the Hustler Nation. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, tumesema ya kwamba tunataka Kenya hii isiwe Kenya ya watu wachache, iwe Kenya ya Wakenya wote. Kenya hii isiwe ya kwamba tuko na mfumo wa uchumi ambayo inashughulikia watu wachache. Mfumo wa uchumi wa Kenya inapaswa kubadilishwa ili tuwaunganishe na tuwajumuishe wale wote, hasa wale katika wale wako katika kiwango ya chini. Na ndio sababu munaona tukisema Wilbaronomics, tunasema ya kwamba tunataka Kenya ambaye mtu anayesukuma mkokoteni kesho atakuwa na tuktuk.
kesho kutwa atakuwa na taksi, kesho hiyo ingine atakuwa na matatu, na kesho ile ingine atakuwa na bus. Na inawezekana katika Kenya hii. Tunasema katika hiyo wheelbaronomics, yule mtu ambaye anabeba vitu wakiuza barabarani, kesho anaweza kuwa kioski, anaweza kuuza kioski. Hiyo kesho ingine anaweza kuwa na duka, na ile kesho ingine anaweza kuwa na mini market, na ile siku ingine atakuwa na supermarket. Na hiyo inawezekana katika Kenya hii. Hakuna mtu amezaliwa aishi kwa umaskini milele. Nini mnanielewa? Na ndio tunasema ile mfumo wa uchumi ambao tuko nao sasa ndio imesababisha wa Kenya milioni 16 leo hawana kazi, hawana biashara, hawana matumaini. Na ndio tunasema ili uchumi wa Kenya ibadilike, lazima tubadilishe mfumo wa uchumi ili tuwajumuishe wote, wapate nafasi ya kazi, wapate nafasi ya biashara, ndio sisi wote tuchangie katika uchumi wa Kenya, ili serikali iwe na mapato kupitia kwa ushuru ya kuweza kushughulikia mahitaji ya barabara na maji na stima na kusomesha watoto wetu. Na ndio tunasema safari hii tutabadilisha mambo ya sera na uchumi wa taifa letu, ili uchumi wa taifa letu iwe ni uchumi ambayo inajumuisha watu wote. Kuna watu wanafikiria ya kwamba mtu wa kiosk ni mtu wa chini hafai, ama mtu ya wheelbarrow, ama mtu ya mkokoteni, ama mtu ya bodaboda. Ndio unasikiza wengine wao wakituambia ati hiyo ni maneno madogo, ati mambo ya upuzi, ati nitakataka. Mimi nataka niwaambie, nyinyi mlio na kiburi, nyinyi mlio na madharau, eti mnadharau biashara ya bodaboda, ati mnadharau biashara ya mama mboga, ati mnadharau biashara ya mtu ya mkokoteni ama wilbar, mimi nataka niwaambie Kenya hii hapo mbele, hii Kenya tutaibadilisha. Biashara ya mkokoteni itakuwa kama biashara ya benki, kwa sababu tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Ama ni aje watu wa Ngong, na musikue na wasiwasi, kwa sababu musitiwe na wasiwasi na mtu yeyote. Kenya hii itakuwa Kenya ya amani. Hakuna maneno itaharibika. Mambo tu tutarekebisha mambo ya katiba. Mambo ya hii mnasikia saa hizi wanatusukuma priorities ambazo wanatueleza ziko upside down. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kajiado, priority katika maisha yako leo ni kubadilisha katiba ama kubadilisha uchumi ndio ukue na pesa kwa mfuko? Ni kubadilisha katiba. Mtu akikwambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba ili kuwe na kiti ya prime minister na kuwe na viti ya wabunge wengi, hiyo ni priority kwako wewe mtu wa Kajiado? Priority ya mtu ya Kajiado leo, hata kama ni kutafuta nafasi ya kazi, sio kazi ya prime minister. Priority saa hii ni kazi ya kila Mkenya, mtoto mdogo wa kila Mkenya. That's the priority. Sijui kama tunaelewana. Tutatembea pamoja watu wa Kajiado? Tutashughulika pamoja? Mnasema tutatembea pamoja na hustler nation ya Kenya hii? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja dunia hiyo. Muko na imani tutabadilisha hii Kenya iwe ya Wakenya wote? Muko na imani ya kwamba mama mboga atakuwa mtu wa maana, na bodaboda atakuwa mtu wa maana, na yule wa makanga atakuwa mtu wa maana? Hiyo ndio Kenya ya matarajio na imani ya kila Mkenya ambayo sisi tunategemea. Kwa sababu sitaki kusema kuzidi hapo, mimi tu nataka niwaulize, tutembee pamoja, tushirikiane, tujenge Kenya, na Kenya hii itakuwa yetu sisi wote kujivunia na kufurahia. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu.